alikuwa akifanya kazi huyu ndugu yetu mwana Mwarami Abdalla Tanganyika yuko hapa ataelezea machache and then tutafanya swala fupi tayari kwa kuelekea kuelekea. Kwa hiyo nakukaribisha mwenyekiti wa CUF taifa, mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba aweze kuelezea machache. Ukifika makaburini shughuli inakuwa inaendelea vizuri. Karibu mwenyekiti. Assalamu alaykum. Ndugu zangu, kwa niaba ya chama cha CUF na kwa niaba ya wafanyakazi waliofanya kazi pale afisi kuu, kwa niaba ya vijana wa Blue Guards na wote ambao wako katika shughuli ya ulinzi wa chama chetu, naomba kutoa pole na rambirambi kwa ndugu na familia ya ndugu yetu Mwarami Abdalla Tanganyika. Katika eneo letu la kazi, jina maarufu pale ofisini ilikuwa ni Tanganyika, alikuwa ni mwadilifu, ni mtu ambaye alikuwa na uaminifu wa hali ya juu, na ni mtu ambaye kwa sisi mtu wa kwanza unayekutana naye ukienda ofisini ilikuwa ni Tanganyika. Na rasilimali zetu za chama kwa muda mrefu zilikuwa ziko chini ya uangalizi wake. Msiba huu tumeupata kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu siku ya Ijumaa tulipofika hakuonekana kwamba alikuwa mgonjwa. Mauti ilikuwa kama imekuja ghafla, lakini kuna hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuliobaki, kazi yetu ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Bila binadamu, tulivyo binadamu, hamna binadamu ambaye amekamilika. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu yake. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi.